Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima, naomba hapa kwa hapa kwa niaba Al Hikma Foundation nichangie dola 1000. Takbir, Allahu Akbar. Na hii sifanyi ria. Hii Qur'ani imeruhusu kutoa wazi wazi, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Kasome Qur'ani wewe, pangu pakavu tia mchuzi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Natoa ili kuhimiza na Warundi wengine ambao wako nchi mbalimbali duniani wasapoti haya mashindano. Mheshimiwa Mufti, sisi kwetu mshindi wa kwanza dola 10,000 ndio bajeti yenu yote hii. Vipi nyinyi mnashindwa? Penye nia pana njia, shikamaneni. Qur'ani ukienzi itakubeba. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Hii dola 1,000 naomba nimkabidhi Sheikh Zuberi. Na hii naomba, wakati mnatoa Sheikh Zuberi, kamati iliyohangaika kuandaa haya mashindano msiwasahau. Vijana hawalali usiku wala mchana. Mimi najua Mheshimiwa Mufti, katika mashindano yetu mimi huwa napungua kilo 5 hadi 6. Moja haikai, mbili haikai, nikimaliza naanza kunenepa upya. Lakini pia washiriki ambao leo hawatokuwa washindi, pia naomba muwakumbuke. Kamati inayoandaa, mashekhe hawa pamoja na washiriki, na vile ambavyo nyinyi mtaona ni sahihi zaidi. Shekhe wangu, naomba uhesabu, inafika 1,000, msije mkasema huyu mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, katu cha kachua. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Sheikh Zuberi, imefika $1,000. Hatukufanya kosa kumweka mgeni rasmi. Naam. Hatukufanya kosa. Sheikh, endelea. Mheshimiwa Mufti, nimekuja na watu 10 katika da'wa hii, magari mawili, kuitikia wito huu wa haya mashindano. Grupu langu tuko watu 10. Tumetia nia mwakani mshindi wa kwanza milioni 10 tutatoa sisi. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Vijana, kazi kwenu. Milioni 10 tutawasupport hawa wanaofanya haya mashindano, takriban dola 2,000 nadhani ya Kimarekani. Tutawatumia ndani ya mwezi wa Ramadhani mapema kabisa. Tuseme insha Allah. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mufti, naomba nimalizie. Washindi watano wa leo nimewaletea briefcase ambayo ndani pana mashaf, pana cassette za Qur'ani kwa usomaji wa Sheikh Muhammad Ayyub rahimahullahu ta'ala. Naomba washindi watano wote niwapatie hizo, lakini wasichana wale wawili ambao wamesoma leo, na wao naomba niwape briefcase 2 ambayo ndani ina Qur'an na ina cassette. Baada kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunialika. Mimi ni mtu wa Qur'an, nilikuwa nikishindana mashindano ya Qur'an ndani na nje ya nchi. Mkinialika kwa jambo la Qur'an, nitakuja hata kama ni saa 8 usiku. Ni mimi niliyopata heshima leo, ni mimi niliyopata sharaf leo, wala sio nyinyi. Najua nitamwambia nini Mola wangu siku ya kiyama akiniuliza, nitamwambia Qur'an nimeitumikia Tanzania, Burundi na kila sehemu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naomba mshikamane na kiongozi wenu Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Kadhi. Ni jambo la kushangaza, masaa zaidi ya 4 wameketi na wao wanawaunga mkono. Naomba muwaheshimu, muwasikilize, muwatii juu ya taa ya Allah na mtume wake. Fadhakir innama anta
anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir.